Allah. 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 Karibu na getini kabisa. Ah. Yaani kwamba mavigani na kwamba yamekubana paka unakuja kunya hapa mlangoni kabisa. Tatembea huko mko wewe. Na kunya kunya ovyo ndio. Umekula maharage mimi. Alafu kweli tembea uchi leo. Allah! Allah! Yeah! Washa pikipiki tuondoke baba. Babu suliza chochote, ngozi sha ikiwa tayari. Washa pikipiki tuondoke. Sasa mzee wangu natikaje hivi sasa vipi tena? Baba washa pikipiki tuondoke. Sio vipi hivyo, siko nimekutoa nyumbani nikupeleke huko. Ngoja hivi. Tumbo limekushika umeenda kunya umeenda na box tena. Baba nimeenda kuharisha hizo nifanya Watanzania wenzangu nikitutaja kupata kwenye pikipiki tuondoke. Washa pikipiki tu. Mwili wako kwako mwili wako kwangu. Eh? Washa pikipiki tuondoke bwana wewe. Twende huko. Na wana nisubiri kule ukweni. Twende huko. Jamani, usimwona afiki. Amekwama wapi mwanaume huyo? Pera kusonga vingine baadaye mpe kwanza hela. Tutaongea vitu wewe ni mke wangu upe kwanza buku. Ile bwana kwanza mke yake ondoke. Hebu kuondoke. Hapa ndo kwenu kwenu. Hapo una shida twende wazi. Bwana, sabe, nitakukola. Haina shida wewe. Okay, okay. Sawa salimi. Sio kaondoka sawa. Hapana mama. Tuingie ndani. Ngoja kwanza nikuulize hapa. Ni mwanangu. Una nini kwa? Hakuna chochote. Hivi nilikotoka huko nyumbani hakuna nguo mpaka uje hivi nikupeleke nyumbani kwetu hivi umevaa hivi. Subiri nikuulize. Anayekuoa ni nani? Ah, nijibu maswali. Anayekuoa ni nani? Ni wewe. Anayeoa ni nguo ni mimi. Ni wewe lakini ndio hapa aliyefika ni nani? Nataka niulize. Nijibu maswali tu. Anayekuoa ni nani? Ni wewe. Aliyefika hapa ni nani? Ni wewe. Sasa nataka nikwambie. Kama unaona kama sijavaa nguo, niko uchi. Niko uchi. Unacheka unacheka ndugu zako. Hebu ni nini? Nisaidie hapo hii. Nipe kwanza hii. Nijisaidie mwenyewe kwanza. Haya, timeisha hii mama, tuingie ndani. Allah! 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 Utajibua. Nisikilize. Nisikilize. Hivi unajua babangu ni shehe. Na mimi ni ostazi hapo naponiona. Naitwa Ibrahim Mustafa wa Dumona. Ah? Huh? Nisikilize basi kwanza. Pusi babangu ni shehe. Hivi kweli ukaingia hivi? Angalia jamani. Nataka niulize. Anayeoa ni nani? Aliyetoa barua ni nani? Si ni mimi. Pusi unamtia aibu. Nakutia aibu. Watakuoa wao. Naomba tuingie ndani nimalizane. Nimezana shughuli nzima ya kusema masuala ya barua nishamalizana nao. Tukae kikao tujue lini tunafanya sherehe. Kama unabishana na mimi, utabaki kwa hivyo. Sikia nikwambie pusi. Babangu mimi ni shehe. Kukupeleka hivi utakuwa huna adabu, huna heshima. Siwezi kukuingiza kwenu kwa hivi pusi. Nataka kiwezekani bwana. Basi na mimi nataka nikujibu. Na mimi hapo naponaona mimi ni ustazi. Nimesomea dini ya Kiislamu vizuri mno. Usinipeleke peleke ovyo ovyo. Leo vitu vimejichanganya.
Wauni wamefanya vitu vyao. Hey! Wauni wamefanyaje sasa? Nimeenda kuweka mzigo sehemu za watu. Kuliko wachukue mzigo nilioweka wamechukua nguo. Tuingie ndani. I'm not going to be able to do this. Allah. Allah. Unje wako pale pale nje. Umeona sio anavyofanya mama. Hey. Hebu sikiliza. Unanikera kama nini wewe? Tuingie ndani. Tuingie ndani. Hivi. Tuingie ndani. Yaani kabisa naambia kweli baba wako shia mama alikushika mume mai. Wewe. Sasa hizo ni dharau utaolewa na ndugu zako. Shika. Tola. Wewe pusi. Wanipe basi wanipe hela yangu ya barua utaki utaki wanipe hela yangu ya barua hela ya barua wanipe wanipe hela ya barua Fatuma wanipe hela ya barua utaki unataka nenda sitaki nenda